kama vile mwenzangu alisema, sisi tutarudia kule kwetu kwa warafiki, kwa manduku, kwa wandugu, kwa watate huko nyumbani. And we'll tell them about you. Na tutawaambia kuhusu nyinyi. And inshallah, with every visit, we'll bring more staff, more food, more water, education, health, and everything we can do. Na Mungu akikubali, kila wakati tukikuwa watembelea, tutaleta chakula, tutaleta vitabu, tutaleta madawa, na mtaweza kupata kila wakati wakwete kwetu kutembelea. So please don't forget us. Kwa hiyo msijisahau. From your prayers. Msijisahau kwa maombi yenu. Because it means a lot for us. Ina maana kubwa sana kwetu kama vile watu wanaiona. Thank you again, and I'm sorry it's super hot, I know. So I will stop here. Asante sana na mtanisamehe, najua iko moto sana, jua ni kali sana. Mungu awabariki. Awabariki pia. Zankunda Cesaria. Habari ya masiku. Sawa. Kwa majina unaitwa nani? Karemera Pita Petro. Ninashukuru Mungu tena Mungu hapa wanatusaidia, Mungu awajalie, aongezee neema. Ninashukuru. Mimi naweza kuitumiza hata nani wiki tatu. Ninapenda hawa watu wanatusaidia, Mungu awasaidie waendelee kutusaidia. Sawa, asante. Mama, kwa majina unaitwa nani? Jina langu Eliza. You might have noticed myself, my sister Fatima, and my cousin Anjum. Inawezekana mwezi watambua yeye na dadake ule jina yake Fatuma na ule ni nani? Anjum. Anjum. We're the representatives who are part of the humanitarian team. Hao pia ni wamoja kati ya wenye wanajitoa kusaidia watu. So we just wanted to first off thank all of you for even inviting us, for allowing us to come here today. Nataka kwa kutanguliza kwanza washukuru sana kuwapatia fursa au chance ya kuja alafu na kukutana nanyi hapa. And we just wanted to say that although you only see us three, hata ikiwa unaweza angalia hii familia ni tatu peke yake, there are many people back home that made it possible for us.
Zumba Makwela. Tumusifu Simalonza. Tumusifu Simalonza.